Ya, sisi ni mafundi rangi tuliobobea katika tasnia hii ya upigaji rangi. Hapa tunapiga rangi za bati, rangi ya bati kwenye vigae. Hii sehemu unayoona nyeusi haijapigwa, ndio tunapiga. Hiyo sehemu ambayo tayari ina blue, hiyo ndio tumepiga. Ona bati jinsi ilivyopendeza. Ona bati jinsi ilivyopendeza. Tunapiga rangi kwa uweledi wa hali ya juu. Karibuni mabosi wetu, karibuni wateja wetu kwa ajili ya kupata kazi nyingi kama hizi. Tunapiga rangi kwa uweledi wa hali ya juu. Piga rangi kwa uweledi wa hali ya juu. Tunapiga rangi bati kwa uweledi wa hali ya juu. Kwa uweledi wa hali ya juu. Kwa uweledi wa hali ya juu. Hii ni kazi ya rangi kwenye bati. Kama bati lako jeusi kama hivi litakwenda kuwa jeupe kama unavyoona.